katika khasais za usiku huo ni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamsamehe madhambi yote yaliyotangulia yule ambaye kwamba atasimama katika usiku huo. Hadithi iliyokuja kwa sahihi al-Imam al-Bukhari na Muslim, hadithi Abu Huraira anna an-nabiy alayhi salatu wa salam qala man qama laylatal qadri imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Vile vile katika khasais za usiku huo wa leo laylatul qadr انها خير من الف شهر. قال الله تبارك وتعالى ان انزلناه في ليله القدر وما ادراك ما ليله القدر ليله القدر خير من الف شهر. مسلم لو تفتيوا عباده ketika usiku huo basi nikana kwamba umefanya ibada zilizokubaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ibada za miezi 1000 fayalaha min fadila والله لا بعدها فضيلة.